naandika vizuri sana. Pua. Kuliko mkono. Beneza, unajua kazi ya pua bwana ni kunusa bwana. Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika eneo la Kidinga, ni wilaya ya Rumeru, mkoani Arusha. Tumekuja kumtembelea Ebeneza Julius Levoyo. Ni kijana tu mdogo mwenye umri kama wa miaka 26 hivi. Yeye ana changamoto ya mwili wake, kwa maana kwamba Mungu ambavyo ameumba watu hakuwapa kila kitu. Anaweza akakukosesha kitu fulani lakini akakupa fursa ya kitu ambacho unaweza ukakifanya. Ebeneza Julius yeye anaandika kwa kutumia pua, lakini amefanikiwa pia kuandika kitabu chake ambacho ni hiki nimekishika hapa, kimeandikwa Kesho Inayong'aa. Tutafanya mahojiano naye maalum kuweza kujua Ebeneza Julius ni nani na aliwezaje kufanya hiki ambacho amekifanya. Unajiuliza mtu anaandikaje kwa kutumia pua? Sasa tutaweza kujua mengi zaidi kutoka kwa Ebeneza. Ebeneza, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Uko vizuri? Niko sawa kabisa. Najua Julius Moya. Wewe una umri wa miaka mingapi? Umri wa miaka 26. Wewe ni mtoto wangapi katika familia ya mzee Levoyo? Mtoto wa mwisho katika familia ya watoto watano. Vijana mko wangapi na mabinti? Kijana niko peke yangu. Kijana peke yake? Ndio. Kwa hiyo dada zetu wanasubiria wifi. Ndio. Yes. Elimu yako umesoma mpaka wapi? Nimeshia darasa la 7. Ndio. Kile gani? Ilikuwa WCA. Ndio. Ni shule maalum? Ni kituo cha maalum. Sio shule. Ilikuwa shule moja kwa moja. Ilikuwa ni kituo cha kufanya mazoezi. Ndio. Umeandika kitabu hiki ambacho kimeandikwa Kesho Inayong'aa. Ulijuaje kama una kipaji hiki cha kuandika kitabu? Kitabu sikuandika kwa kuwa najua kuandika, lakini kuna mahali ukifika, kuna mapito ukipita yanakufundisha kitu,
naweza kwamba hichi kitu labda kuna mtu ambaye atakuja kupita kwenye mapito kama kwangu, kusikia hichi kitabu angalau kimtie moyo. Kitabu changu ni cha kutia moyo, asilimia kubwa. Kwa ajili ya kutia moyo ndio bwana ukaandika Kesho Inayong'aa. Ni mapito gani ambayo umepitia? Mapito mengi ya namna mingi, ikiwemo ya kutokuweza kusimama na kutembea kwa namna nyingine, lazima kufanya mambo mengi mpaka niombe msaada wa mtu. Nalo ni vitu ambalo linanifundisha mambo mengi. Katika hayo ambayo yote umepitia na ukajihisi kama hili ni miongoni mapito ulionayo, ukaja kujuta ukasema sasa mbona Mungu mimi umeniumba hivi? Ndio, kuna wakati unapita kwenye mambo magumu. Of course, mambo magumu sio kukosa chakula wala mavazi. Sina maana hiyo. Kusema mambo magumu ni hali fulani ambayo unakutana nayo na hakuna mtu ambaye utamwelezea akakuelewa na kuchukua kama vile unavyohisi wewe. Wakati wowote ulikaa hivi, labda ndugu wako wa karibu na nini wakakutenga, halafu wakakuona kwamba sio miongoni mwao? Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu nimepata kibali cha aina ajabu kwenye familia. Sisemi Mungu tu, lakini Baba lote linanikubali na leo wapo. Kwa hiyo sina changamoto na hiyo. Japo ipo lakini sio kwa ndugu. Mtazamaji, kitabu hiki kina kurasa 100 na kimechapishwa vizuri kabisa, na unavyokiona hapa kinaonekana juu, yani anasema cover la nje linasadifu yale yaliyoko ndani. Kwenye mwandishi wa kitabu hapa amesema jina lake anaitwa Ebeneza Julius Molel. Amezaliwa mwaka 99 mkoani Arusha, Tanzania. Ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto 5, akiwa ni mtoto pekee yake wa kiume. Wazazi wangu ni watumishi wa Mungu, baba yangu akiwa askofu wa jimbo la Arusha kanisa la DNPC, na mama yangu akiwa mama mchungaji na fundi wa ushonaji. Maisha yangu yamekuwa na safari ya neema na ajabu ambayo ndio ameandika sasa huku. Ana historia ambayo kila mtu akisikiliza inagusa kwa namna moja ama nyingine. Sasa umetumia siku ngapi katika kuandika kitabu hiki mpaka kikakamilika na kinaonekana hivi? Miaka 4.5 nikapole maana nilikuwa nikijifunza kutokana na mapito. Hata nikilala njaa kwangu ni fundisho. Kwa hiyo nachunga kitu Mungu anakuwa nipa na andika. Ndio andika kwa pua. Hivi ni kitu pua inaandikaje Ebeneza? Naandika vizuri sana. Pua kuliko mkono. Ebeneza, unajua kazi ya pua bwana ni kunusa bwana. Na hapo nitoe mfano watu ambao hawana miguu au miguu katika. Unaweza ukajiuliza kwamba anaweza kutambaa kwenye leni bila kuchubuka. Unaweza kwamba kila kitu Mungu anakiumba kwa sababu pua yangu ina kazi mbili: kunusa na kuandika. Namshukuru Mungu sana. Ndio bwana, kazi ya pua ni kunusa peke yake kwa binadamu wengine, lakini kazi ya pua ya Ebeneza ni kunusa
halafu na kuandika, na uzuri anajivuna kupitia hiki ambacho anakifanya. Sasa Ebeneza, leo ndio siku ambayo unazindua kitabu chako. Utakuja kupiga story zaidi, lakini kwa sababu muda unakwenda na watu wanasubiri, nataka kujua hiki kitabu ndio cha kwanza umeishia hapa, ama kuna vingapi ambavyo umevichapisha labda huenda vinahitajika tu kuwezeshwa ingalo vitoke? Kuna vitabu 500 kama hivi. Yani kopi hizi ziko 500? Ndio. Kuna kitabu kingine kiko njiani kinaitwa Nzuri ya Mbeba Mama, ambapo kitatoka lini? Mwezi wa 6 mwaka. Hii kopi moja shilingi ngapi? Kopi moja bei elekezi ni shilingi 10,000. Ndio. Kitabu kimoja. Sasa wewe mimi nitoe ya kwangu alafu tu. Ama sasa si ndio tunamalizana hapa. Eti bwana. Tunaweza si mpaka kiombewe? Ndio. Sawa. Ya kwangu si hapa tunamalizana. Alafu nitaenda kusoma. Ombewa ndipo tuwe sasa kialali. Mshikela yako kwanza, kiombewe kwanza, kisha wako uchukua. Kwa hiyo hela nivurudishe kwanza mfukoni. Ndio. Bwana Ebeneza anatamana. Ebeneza, watu wakitaka kukupata wanakupataje? Kuna yule ambaye anakutazama sasa, anaweza akaguswa tu akasema kwa kweli anachokifanya Ebeneza mimi nataka nimsupport, anakusaidiaje? Kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, natumia moja, TikTok natumia Ebeneza Foundation. Ngoja tutafuta hapo. Umesema Facebook unaitwaje? Moja. Sasa hapa hivi hapa inawezekana kuandika kwa pua? Coach au kitanda. Nieleze kidogo hapo. Yaani unaandikaje kwa kutumia pua? Okay. Naangalia mazingira hapa. Pangekuwa kidogo ningeweza kuandika. Angenyanyuka kidogo. Hapa lakini kwa kuwa pako chini pana hapa ni lakini kikaa kitandani au kwenye sofa inanipa naandika message kwa dakika moja. Message kwenye simu? Ndio. Watumia naweza kujibu message kwa sekunde 30 kwa 60 kwa kuandika. Ndio. Kwa simu hizi tulizonazo? Hebu lete bwana simu yake bwana. Ebeneza, kumbe una smartphone ndugu yangu. Jamani, msiseme kwamba Ebeneza jinsi alivyo anaandikaje. Simu yake hii hapa hii. Hii smartphone ni kali tu kabisa. Kwa hiyo naandika na ukienda huko na nini Ebeneza? Message zile za zipo. Za hapa na pale zile. Bana. Aziko. Bado 1 2 3 4. Ngoja tuangalie hapa kwenye Facebook yake. Anaitwa ngoja tuanze kwenye TikTok, si ndio? Ndio. Una bando bwana. Wewe bwana. Kwenye TikTok yake anafahamika kwa jina la Ebeneza Foundation. Na ukifungua pale utaona kuna logo tu fulani hivi imejizungusha, alafu ina maandishi yameandikwa Ebeneza Foundation. Na huko mbeleni una mpango wa kuwasaidia watu wenye changamoto kama ya kwako? Nina mpango ambao ninakuja kuanzisha taasisi ya kutoa elimu juu ya watu wenye ulemavu, kutoa mtazamo, kutoa imani potofu juu ya watu wenye ulemavu, kwa sababu ya mimi kwamba mtu mwenye ulemavu mtu wa kusaidiwa tu, yeye hawezi kutoa mchango wowote
Sasa unakuta umeficha watu wakubwa kwa kukupa aibu. Namshukuru babangu ni askofu na anajulikana na watu wengi wakubwa, lakini amenipa nafasi, hajaogopa afanye kazi kwa sababu anaamini kwamba naweza. Anasema baadaye ana mpango wa kufungua taasisi kubwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu ama watu wenye changamoto. Nadhani sasa hii ni fursa kwa wale ambao wanaweza kufanya jambo kwa ajili ya Ebeneza. Baadaye katika video hii nitaweka namba za Ebeneza pale, halafu mambo mengine, utaratibu mwingine utafuata. Mimi Ebeneza nikushukuru sana bwana. Mungu akubariki. Mungu akubariki wakuja. Ndio mambo mengi. Bila kampeni lakini yote mmoja. Mungu akubariki sana. Amina. Asante. Asante sana. Asante. Sasa kwa sababu wanatuangalia, si waombee sasa wale ambao watanunua kitabu hiki. Sawa. Okay. Sawa, tuombe. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Sasa sababu kila anayetazama sasa hivi kipindi naomba neema, fahamu wake mpe kujitambua. Asante kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu umefanya wewe. Utukufu ni wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Anaitwa Ebeneza Julius Levoyo, kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka 26, na leo kitabu chake kinazinduliwa na kina kurasa 100, na baba mzazi wa kijana huyu ni askofu. Tutakuja kuzungumza na baba pia atueleze namna gani ambavyo ameweza kumpa fursa mwanae kuhakikisha kwamba watu wenye mahitaji maalum pia na wao wanaweza. Yeye amesema kwamba baadhi ya watu wengine wamedhani tu kwamba watu wenye shida ni wale wa kusaidiwa tu, kumbe hata watu wenye ulemavu pia wanaweza wakawasaidia watu wengine ambao wana changamoto. Kitabu kinaitwa Kesho Inayong'aa. Naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Endelea kutufuatilia zaidi.